nisi ulipenda miguu yake. Hebu sema wazi hapa. Ili wanani wazazi wa bibi harusi na wenyewe asikie. Mara mtu kapendwa miguu ya wewe. Huu ndio muda mwafaka kwa kuangalia wewe miguu yako jamani. Wewe ndio mzito. Ndiyo, mke wangu ana miguu mizuri pia. Jamani, huu ndio muda wewe sasa kama umeoa kuwa na mawazo. Mara mke wangu angalia na nini unasema anatembelea mikono. Umesema? Mara biharusi wengine wakiwa wanatembea hivi kama wanapiga sarakasi wanatembea mikono. Kwa hiyo miguu hasa. Hapo biharusi ukapenda nini? Macho. Oh. Wanaweza kwenda na taarifa kama wana macho mazuri. Ah, wala wala macho yako mazuri. Maana una sio na kwamba na harusi macho kama nani? Tochi imefunguliwa. Eh? Unaangalia jicho, jicho unatoa kama unakata unataka kukata roho. Jicho kidogo mama naangalia kidogo kama naimba kidogo kama nani? Sasa bibi harusi ulimwambia? Oh, ila tu ulikuwa unafurahi ukimwona. Sasa wewe mbuzi miguu yake ulimwambia? Ah, mimi nilimwambia. Yaani ulianzaje wewe? Ilikuwa hivi, ulikuwa umeenda kula pale au ulikuwa umekaa ama ilitokea? Ah, ilikuwa nyuma ya darasa ambalo ilikuwa natumia kama ofisi yetu sisi. Ah, tulikuwa tumekaa walimu wote pale. Alafu nikamwambia kwa baada aone miguu mizuri kweli alinivutia. Mbele ya walimu wengine, mbele ya wote. Unajua nani una confidence sana wewe? Kwa kama miguu imeelewa, bibi harusi ulivangua hivyo ukajisikiaje? Oh. Mambo ukiambiwa na miguu mizuri unaangalia chini. Eh. Unajua hata kama unajua hali ya kwamba unajua sio unakuwa mbamba. Kaka ambacho hata ukaenda club hivi ukaingia, yule bouncer anakusimamisha. Ah bwana, turuhusu kuingia na miwa. Turuhusu kuingia na miwa. Ah, una mtu kama anasipokuza basikeli. Sasa mtoto mkuu nao. Mfanye hivi. Eh, bwana.